Bwana Yesu asifiwe. I'm favored, Esther favored. Nimekuja tena ndio tuendelee na ile my journey to Saudi Arabia. Nataka kwanza nikushukuru kwa vile umekuwa ukitazama video zangu, ukishare. Asante sana na Mungu akubariki. Nilikwambia juu yangu kukuja hapa kuongea si kwa sababu ati nataka kupeana vile nilipitia shida, lakini nataka kukuencourage wewe unayenitazama ama uko na rafiki anafanya kazi si tu kwa Waarabu ama mahali kwingine ambapo anateseka, umwambie kwamba ama jipe moyo ujue ya kwamba majaribu unayoyapitia ni ya muda mchache, kwa maana hata Biblia inasema katika Romans 8:28 ati majaribu ambayo tunayoyapitia ni majaribu ambayo tutayaweza, hatuwezi jaribiwa na jaribiwa ambayo hatuwezi. So nilikuwa nimefikisha ya kwamba tuliweza kupotea mimi na rafiki yangu asubuhi na mapema, na tukachukuliwa tukaenda tukawekwa mahali kwa nyumba, tukakaa wiki moja. Wenye walikuwa natukujia walikuja na wakatukujia na tukaenda na lori. Na kumbuka Saudi Arabia kwenda na lori wanasemaga ni haramu, so mwanamke hastahili kubebwa na lori. So wenye walifanya walituletea manguo za wanaume na kofia za wanaume tukavaa, na kama rafiki yangu alikuwa mnono sana, so alikuwa na boobs nono, ikabidi tumfunge ndio zisionekane, ndio aonekane kama yeye ni mwanaume. Na siku ya kusafiri ilifika. Kumbuka tulikuwa tunahepa kutoka Damam kwenda mahali kunaitwa Riyadh. So tukaenda, ni safari ya masaa kama masaa saba. Tulitoka asubuhi na tukafika, tulitoka jioni tukafika asubuhi. So wacha nikuambie wewe unayenitazama, haikuwa rahisi. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu katika ile safari, kumbuka ni mahali pa masaa saba. Ni mahali tulikuwa tunaenda tunakutana na askari, wanasimamisha gari, wanaingia kutuangalia, wanafanya checking. Na ilikuwa tukisimamishwa na askari, ule driver alikuwa anatuambia mjifanye nyinyi ni wanaume na msiongee. Manake tungeongea wangejua sisi ni wanawake. Lakini wacha nikuambie, Mungu na yeye ni Mungu mkuu. Tulikuwa tunaomba, tunaomba, na ilifika mahali hata hatukuwa tuna hata askari wakisimamisha gari kufanya checking, hawakuwa wanaingia ndani. Walikuwa tu wanazunguka lori, alafu wanaambia driver wewe enda. Mungu anatuhifadhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na maisha yetu. Sasa kitu kingine ambao ilikuwa nayo ni stress kwetu. Kuna wasichana walikuwa wametuahidi ya kwamba ati nyinyi mkitoka Damam, mkikuja huku Riyadh, tutawahost. Sasa imagine mtu amekuahidi atakuhost. Saa zile uko karibu kufika hiyo Riyadh, wakazima simu. Tulikuwa tunapiga simu wanakosa kutuchukulia. Ilikuwa ni shida, shida, shida tupu. Hadi ilifika mahali driver akatuambia, sasa nyinyi unajua nitawaacha kwa barabara, kwa maana sasa mnaenda wapi? Mlisema mko na watu wa kuwa host. Nataka kuambia Mkenya mwenzangu, kama umeamua kusaidia mtu, msaidie tu na roho moja. Hujui mahali Mungu ataweza kuja kukubarikia. Imagine uniambie ati utani host na umejua ya kwamba nimepanda gari ninakuja, alafu dakika ya mwisho ndio unanizimia simu. Nakumbuka hiyo Riyadh si mahali nilikuwa nimeenda. Hatukuwa tumeenda Riyadh, hatukuwa tunajua inakaa aje. Ilikuwa tu ni kuriski maisha yetu. So wakazima simu na ikawa ni shida sana kufika huko. Na ule kijana naye alikuwa na roho ya Mungu, akatusaidia, akatuambia nitawapeleka kwa rafiki yangu. So tulipofika pale Riyadh asubuhi, kumbuka sasa tumefika asubuhi. Ilikuwa ni safari ya masaa saba, almost 8 hours kwa lori. Na sasa shida ilikuwa tukisikia kujisaidia. Unashuka, unaambua jifanye kama usijisaidie kama mwanamke, jisaidie kama mwanaume juu watu wenye wako tu hapo within wasituone tushikwe na polisi. So tulipofika ilikuwa tena ni ngumu sana kupelekwa kwa rafiki ya huyu driver. Na alipotupeleka mahala pale tukapata Wakenya wengine wakatuchukua, nao ndio walitusaidia hadi tukaanza kupata kazi. So tulipumzika tu, na the next time ndio wakaanza kututafutia kazi, kwa maana hatungekaa mahala pale kama hatuko kazi, ingebidi tutafute kazi. So tulikaa wiki moja kwa wale waliotupea, waliotuhost, ndio wakaanza kututafutia kazi. Sasa nikirudi nitakuambia magumu ya kupata kazi ukiwa nje. Kumbuka sasa hatuko kwa sponsor. Sasa kwenda kazi ni stress kwa sababu hauna
ID ya huko wanaita igama. Unaogopa usishikwe na polisi. Siku hizo walikuwa wanaita omotawa, lakini siku hizo nasikia walitoka. Sasa ilikuwa ni ngumu sana. Na hata kupata kazi, mwenye anaenda kukuajiri alikuwa anataka kujua kwa nini ulitoka kwa madamu wako, kwa nini umekuja kazi bila ID, kwa nini hauna passport. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo nikirudi nitakwambia jinsi Mungu alituwezesha na tukaweza kupata kazi na ule rafiki yangu, lakini bado ilikuwa ni ngumu, haikuwa ni rahisi. Kwa hivyo uzidi kubarikiwa, na nataka kuambia kama uko na mtu wenyu anafanya kazi kwa Arabu, mwambie asipotee, kwa sababu mimi nime experience na hiyo sio njia nzuri. Kama mtu ameshindwa na kazi ama hamuelewani na mwenye amekuajiri, ni afadhali urudi kwa ofisi yenye ilikuleta ama useme urudishwe Kenya kuliko kupotea, kwa sababu kupotea kwa Mwarabu itakuletea shida, kwa sababu yenye nimepitia ni katika hiyo hali ya kupotea. Kama singepotea singepitia yale niliyoyapitia. Nikirudi nitakwambia jinsi nilikaa nje nikifanya kazi hadi nikakuja kushikwa, kwa sababu pia nilikuja na nikashikwa. Shalom, shalom, na mbarikiwe. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.